kwa sababu alifanya mikutano mikubwa na president alikufa alikuwa anaitwa president president Nkurunziza. Ya mkosi kwa na yuwashu. Alikuwa mtumishi Mungu ameheshimika sana. Igihe namutumiye Bujumbura. Wakati nilimwita Bujumbura, ala bakozi Imana baje kuraba kwashukuza kumusengera wacu. Kuna watumishi wa Mungu walikuja kanisani ili waone ya kwamba huyo mtumishi Mungu amekuja kwangu. Yarachi Bujumbura aliko aje Kigali. Alikuwa amepita Bujumbura kwenda kwa naelekea Kigali. Chakati cha corona. Kulikuwa wakati wa corona. Amulinge na gari Kigali ni motoka. Akakosa bila naenda afika Kigali na gari. Ilibidi aende na ndege. Nitaenda kuri kontei wanje. Nilienda kwa kaunti yangu. Nienda mlakini kwa majina tano ya Burundi. Hatoa 1500 za pesa ya Burundi. Ndagira na muri hira. Nilienda na kulipia tiketi. Na baadhi wa chakara marafiki. Na wengine wakanisaidia. Azali ndege Kigali. Akaenda na ndege na akaenda Kigali na ndege. Arangize atulisha. Alipomaliza akanena neno. Arafa bonano bali kugulu gendo kwa ndege. Aga